rap ballet on the track, boy. Unataka utaki Aishi Manula amekutana na chuma cha moto. Gomez, Bruno Gomez anapita kwa kasi. Gomez, Gomez weka ndani bao la pili. Yule yule kama ambavyo nilikosema, ni hatari kweli kweli. Bruno! Nilikwambia huyu ni fundi. Anarudia kile kile ambacho alikifanya katika goli hilo hilo dhidi ya Azam. Na leo anapenyezewa tena Bruno Barroso. Haya, safari yupo onside. Barroso anampangusa mtu. Barroso! Bruno! Huyu ni Bruno Gomez Barroso. Hilo ndo bench. Gomez! Bruno Barroso Gomez! Anawaka msumali wake wa nane katika msimu. Goli la maajabu, maajabu hivi. Wakiwa watarajia. Weka ndani kabisa kule. Anacheza kule. Bao la kusawazisha, bao maridadi kabisa. Bruno Gomez, mchezaji ambaye kwa muda wote alikuwa anaonekana. Bruno! Mpira kwake Rodrigo Fego. Gomez, nakabumbu Gomez! Bruno Gomez! Nyanyua mpira ule! Bruno! Nafasi Bruno! Wawa! Weka Bruno Gomez! Anapita nayo ule Bruno! Chaiweka kwa FK14! Bendika gereka pasi zuri kule! Bruno Gomez! Bao la mapema sana kwa Singida. Fatin! Ndio kamani! Bruno Gomez Barroso! Bullet proof! Gomez! Tafuta Bruno, anagonga kichwa Bruno! Sita haya, Bruno Gomez. Za free kick ya maana Uganda ni gole, kule mekwamba kule. Oh! Yanafanyika mambo ambayo si mazuri ya kuwaibu. Andafuta tena Bruno, Bruno Gomez Barroso. Bruno Reparelli! Haya, Gomez Bruno. Hehe, udambu udambu yo Bruno Gomez. Doa, bado, Ndemla, anawekewa Bruno. Anapitisha uzuri kwake. Kagere! Bruno Gomez, jaribu kuweka nani kulaisha meifuta afanale. Bruno Gomez,
Barroso. Bruno! Inakula nginja, wekwe nyavuni kule. Haya, mipoteza sasa. Barroso, Bruno. Anatengio kibabage. Kibabage anababa. Bruno Gomez! Toki! Kona tena. Barroso, mali anayo mwenyewe lakini yupo chini ya uangalizi. Oh, maridadi sana ile. Bruno Barroso Gomez. Atafanya nini? Ngeza mpila moja ndani kule. Kaza! Anaiweka katika engo ya pili na dundishwa. Nani kule ya mepai? Barroso, Gomez, ma che MK14, Medica, ma che casati, ma potete nafasi. Bruno Gomez, cat cat, è una prenda, Pupita. Chissà con la moglie andani, quella gonga che c'è una quinta in giro. Zima le shambulizi baka. Bado Bruno Barroso Gomez kwenye njia ana Gomez. Yusuf Ali Kagoma. Bruno Barroso. Nixon Clement Kibabage. Wekwa ndani kule. Kazadi anapotea. Ajia!